Basi ningependa kila mmoja ndani ya asubuhi ya leo tukaweza kusema jambo kwa ajili ya nyumba hii, maana Mungu amekuwa mwaminifu, ameweza kutuonekania pamoja na nyumba hii. Kila mmoja tu tena mbele za Bwana ukaseme jambo, ni kwa sababu Bwana amekuwa mwema. Kila mmoja tu mbele za Bwana. Baba yetu Wacha tuamini na tuombe. Baba wetu, tunasema ni asante, ni kwa sababu ya asubuhi ya leo. Yes. Tazama Bwana, umekuwa mwema, umetulinda, tumefika, tunasema ni asante. Yes. Tumeshuhudia mkono wako ya kwamba Bwana uko na kusudi ndani ya siku ya leo. Yes. Ndani ya mahali hapa Bwana tunaalika uwepo wako, maana unastahili. Yes. Tazama Bwana, tumefika ni kwa ajili ya kuja kuona mama yetu na baba yetu. Yes. Maana Bwana umesema ya kwamba baraka zinatoka kwa wazazi. Yes. Na sisi tumechukua nafasi ndani ya siku ya leo, Mfalme Mungu wa majeshi. Yes. Tuseme ya kwamba tunafika mahali hapa kwa ajili ya uwezo wako. Yes. Nyumba hii tunaikabidhi mikononi mwako. Yes. Wewe ni Mungu, unatambua kila sababu ndani ya maisha yetu. Yes. Ya kwamba Bwana, ndani ya nyumba hii Bwana utakuwa mlinzi mwema. Yes. Ndani ya nyumba hii Bwana utaweza kusimama na familia. Yes. Ndani ya nyumba hii Bwana utaweza kusimama na watoto wa nyumba hii Bwana. Yes. Ukitenda yao utasema ni asante. Yes. Wale wote wamejumuika pamoja ni kwa sababu ya safari ya kuja mahali hapa. Yeah. Bwana, tunaweka mikononi mwako. Yeah. Umekuwa na sababu juu ya maisha yao. Yeah. Endelea Bwana kuko juu yao, maana unastahili. Yeah. Ukaendelea kututendea mema ndani ya siku ya leo. Yeah. Ibada ya leo tunaiweka mikononi mwako. Yes. Ya kwamba Bwana ukafanikishe kulingana mapenzi yako. Yeah. Asante ni kwa sababu ya kila mmoja ambaye anakusudia kufika mahali hapa. Yeah. Asante ni kwa sababu Bwana majeshi, yes, unaenda kuleta watu wako kutoka sehemu mbali. Yeah. Ni kwa sababu ya kusema neno la baraka juu ya nyumba hii. Yeah. Kawe nyumba lenye utukufu wako. Yeah. Nyumba lenye uponyaji. Yeah. Bwana, ya kwamba ndani ya siku ya leo. Yeah. Wewe utazidi kuonekana. Yeah. Asante ni kwa sababu ya kila mmoja. Yeah. Asante ni kwa sababu ya shughuli zote. Yeah. Ambazo tumejiandaa ndani ya siku ya leo. Yes. Ya kwamba Bwana utaweza kutenda. Yeah. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Amen. Nitakatuma. Yeah. Ukishindwa serikali itakuwa.
na tutaki niende kwa serikali. Na watoto niko nao, wengine wako nje, wengine wako hapa. Sasa kwa hivyo, wangekuwa hapa wote nikawaonyesha hivi na hivi. Hapa niko na watoto wawili. Anasema yeye mwenyewe ako na bomba tatu. Wow. Matanda kataruka no. Ni upareta. Hizo bomba tatu yeye anapoenda anapareta kama kufanya hizo. Kuna naume mpige makofi. Nado pili ni Yehova sadi yo mno kuita pamoja kwa kabile kabile yuko bandu wanugu simutabile ya bamanya ni akanda kire kwezo kubadoja anga tutawaona kwa picha na tumawaona kwa sura. Kwa hivyo mimi nasema nilizaa mtoto mzuri. Eshi ukudoja ni kuanga hilo leshi ya ndai na angu anja yeye tangu aanze kuona hizo bomba tatu. Hakuna siku mayona jambo kama hili linafanyika leo. Ndio ndio mambo ni bado ndio mtu na asile wabu ni bado ndio ndio mulei. Amen. Mtu mulei bado ndio ndio. Mtu mulei ashia kwa nyungwa. Anasema hivyo ukiona mtu watu wanamfuata kwenda kwa huyo mtu ni mzuri. Mtu mzuri ana zaidi wangu. Mtu mzuri ana zaidi jambo mwingine. Yeah. Sasa kubele ndio ni pombe tabale. Kabele kuna mwenye mawende. Kabele ni mtoto ambaye alizaliwa na shida shida. Tabu, tabu. Kuzaliwa kwako. Kwa nikaona, Mungu alitusaidia kwa mtoa kwa sababu hiyo, akawa binadamu mwenye anasaidia. Kwa mwenye kwa mwenye kwa mwenye kwa mwenye kwa mwenye kwa mwenye kwa kada mambo mwizelo na atonga nyuma ta. Amen. Anasema msikuje hapa mimi nikoze kuja kwenu. Bado ni wafaitu. Nikienda kwenu mimi nikuja vijumbe. Karibu. Leo no. Makaribishie. Shida yoyo sio rurao. Sio kumanyanga ta. Lakini ninafikiria itakuwa. Sawa. Sasa. Naitwa Ernesto Ngore. Mimi ni mmakwa. Mwajaluo. Kwa upande wa kwa Raida huko chini chini. Mwajaluo ni watu wa kutokea huko. Kama mjaluo anaweza patikana. Marafiki ambao wametameta sura. Zao zaidi ya yote nadhania mambo mengine tutaingia kwa program tukiwa pale nje. Ilikuwa tuna maombi na tufika hapa tukuone. Alafu tutazidi kutambulishana baadaye wakati wako mkutano. Lakini kwa saa hii nataka tu niseme asante sana baba kwa kutukaribisha. Mama amesema tuko huru. Kama kuna shida yoyote ambayo unaweza pata baba aka hapa kutatua. Kama kuna tatizo upande ya tumbo mama aka hapa kushughulikia. Si tuwapigie makofi mazuri. Ah, zaidi ya yote asante sana baba. Nadhani program itaendelea. Tutafuatilia program. Kati kati.
Kristo na inua chuna lako mfalme, asubuhi ya leo tunasema ni asante. Asante. Baba angalia tumesimama katika chumba hiki mfalme sitting room kaweza kuitakasa. Asante. Upendo unapokaa mahali hapo kaweza kupatia amani na upendo. Yes. So Kristo ninaomba na kwa mimi. Amen. Kwa hivyo tunakiweka wakfu chumba hiki katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Songa hivi. Kama unaogopa ya maji unaweza simama kando. Kodi kama unaogopa. Natakasa chumba hiki katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Vigelegele na makofi. Ni mwema kila wakati yeye ni mwema. Asante. Mimi nimefurahi sana juu nimefurahi na nashukuru Mungu kwa kutuweka mahali hapa. Kuna wimbo ambao naomba pia tukaimbe 148 kwenye vitabu zangu 148. Twende kwa Yesu mimi na wewe. Jo na pura tutaiona.
mara tena na kuinua nikisema ni asante. Ni asante Yesu kwa umbali ambao umetuleta. Asante kwa uzima ambao umetupatia. Asante kwa afya njema ambayo tuko nayo. Tunalisifu jina lako ni kwa sababu umetuchagua siku hii ya leo. Tuione siku hii tukiwa salama, tunalisifu jina lako tuseme ni asante. Kuna wengine wako kwenye mortuaries, kuna wengine wako mahospitalini. Lakini Baba umetupenda kwa upendo wako, tunasema tu asante. Na kuomba ukazidi kutubariki kwa ajili ya siku hii ya leo. Baba tunapoianza ibada yetu tuanze nawe hadi tamati, Roho Mtakatifu akatuongoze. Baba anakuja kinyume na nguvu zote za giza ambazo zinazainuka mahali hapa. Shetani ambaye anaweza tembea mahali hapa akiteka nyara watu wengine. Shetani ambaye ameshinda kitenda mambo yasiyofaa katika boma hili. Baba huyu shetani tunamteka nyara, tunamkemea katika jina la Yesu Kristo na akapate kushindwa. Roho wa Mungu nakuomba kazidi kujidhihirisha mahali hapa. Baba ukatuzidi kutufunika kwa damu yako iliyo takatifu. Tunakuomba tukakuone kwenye siku hii ya leo kwa sababu bila wewe sisi peke yetu hatuwezi. Pokea sifa na utukufu kwa sababu vyote ni vyako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Asante Yesu. Thank you. Naomba tuketi. Alafu mtakatifu. Abacheni wefwe. Abakera ani mwesi mushesi amura lyo mwami murembe. Murembe handi. Murabalamu. Esiendo mulamu. Mukaribisha. Ango anjano. Mumera ba mulanga rutse mwenje nali ongora. Hembola abana banje barurire. Eshalo share Nairobi. Abasiani befwe abana banje abasengetana mwezi bagerani egushesia handi murembe kuli moyo karibu hadi karibu emukaribisha Mungu mno mbo karibu mwihale ne moyo huru bila wasiwasi usiusta karibu. Karibu handi karibu. Eriri wali hivi lila hivu kwa dada adama. Bubu uze kuteshe, kushine, kunye, kulie, bana handu kukone. Karibu mungulu. Karibu mungulu. Kukone hawanja ni nyangai. Shendita makari kenzi yoku hola tawe. Aya lise ndaka wola mwibi kitu kulo kumele kise. Abana vanje, abande hula lwanyano. Kubasengetana obanoli ne ndomuhana wefo obanoli yes yes abahana bwibo abasengetana banje barano bwibo ne mujama mwarikisha ko mwiza kano ndabana mana kumarira sala la hadi okay naona kama na nisaidia program okay Saburi 127 kuanzia penyewe nitasoma kwa imani ya Bwana. Bwana asipoijenga nyumba waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipo ulinda mji, yeye aulindae akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake uzingizi. Tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu kama mshale mkononi mwa shujaa. Ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliye lijaza podo lake hivyo. Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Na hilo ndilo andiko. Utukufu na Baba na Mwana. Hiyo kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro mlango ni wa pili mstari wa 4 mpaka 8. Waraka wa kwanza wa Petro mlango ni wa pili mstari ni wa 4 mpaka 8. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama na mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tayarika
Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwa wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiloliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo, na hilo ndilo neno la Bwana. Karibu kwa somo la pili ambalo linatoka kwa kitabu cha Waefeso 2:19-22. Utasoma kwa uwezo wa Bwana. Basi tangu sasa nyinyi si wageni wala wapitaji, bali nyinyi wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu, umejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote naungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye nyinyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Na hili ndilo neno la Bwana. Tutasimama kwa injili zilizoandikwa na Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu ni mlango wa 21 mstari wa 41-46. Mathayo Mtakatifu mlango ni wa 21. Mstari wa 41-46. Wakawaambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la misabibu atawabakisha wakulima wengine watakao mlipa matunda kwa wakati wake. Yesu akawaambia, hamukupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni, nalo neno hilo limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake, naye angukaye juu ya jiwe hilo atafunjika vipande vipande, naye yeyote ambaye litamsakata kitikitiki. Wakuu wa kuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake walitambua ya kuwa anawaenea wao, nao walipotafuta kumkamata waliokopa makutano, kwa maana wao walimuona kuwa nabii. Na hili ndio injili ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu. Asante. Hili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, na tumeiangalia vizuri sana, ikiwa ni 21 mstari wa 41-46. Wanasema hivi, wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakao mlipa matunda kwa wakati wake. Yesu akawaambia, hamukupata kusoma katika andiko, jiwe walilolikataa waashi hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni, neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, na watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika. Naye yote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki. Wakuu wa makuhani na mafarisayo waliposikia mifano yake walitambua ya kuwa anawanenea wao, na walipotafuta kumkamata waliwaogopa makutano, kwa maana wao walimwona kuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumesomewa katika vitabu vyote na andiko limekuwa likiguza sana katika mifano yake Yesu Kristo alipokuwa akinenea watu wake ambao ni wafuasi wake, ya kuwa alikuwa anasisitiza sana akisema, jiwe lililokataliwa na waashi limekuwa ni jiwe kuu la pembeni. Hivi alikuwa anamaanisha yeye mwenyewe ya kuwa kuna vile alikuja na watu wakamkataa, na ya kuwa yeye mwenyewe ama zinasumbua tutoanishe. Okay. Asante. Kwa hivyo tunajifunza ya kuwa Yesu na badhi niko na sauti nzuri tu. Okay. Wacha sasa niongeze sauti yangu yenye Mungu alinipatia na mpozi hapo kabisa juu ya kale kakelele. Thank you. Sasa si mnanisikiza vizuri? Okay. Kwa hivyo nilikuwa nasema jiwe kuu lililokataliwa na waashi saizi limekuwa ni jiwe kuu la pembeni. Ya kuwa Yesu Kristo alipokuja akifanya mambo yake, watu walimkataa sana. Watu walikuwa wanashukushuku mambo yake. Watu walikuwa wanasema ya kuwa sasa huyu naye ni nani? Wakristo wenzangu ambao tuko mahali hapa, wache tuangalie ya kuwa wewe msingi wako umeujenga kwa upi? Azini kwa nini? Umetumia jiwe lipi kujijenga wewe mwenyewe, tuseme katika imani yako? Tukiwa mahali hapa tunaona hili ni jengo. Kuna venye kulikuwa hapa na mafundi, kama kulikuwa na waashi pia walikuwa mahali hapa. Wakatengeneza wakasema ya kuwa wacha tu. Mwanzo walikuwa na plan ya mahali hapo ya kuwa kujengwe, si ni kweli eh? Wakawa wanajipanga, watatumia material gani? Material muhimu katika ujenzi, si ni kweli eh? Wakasema tunatumia material gani? Oya, pesa makadirio sasa. Pesa zenye ndio hii nyumba yote iishe ni pesa ngapi? Msingi utakuwa kwaje? Hayo ni makadirio kwenye ujenzi mahali pale. Ila mimi nataka tuendanishane pamoja kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu. Jinsi tulivyo hivi, sisi wote ni Wakristo, na ambao kila mtu ako na mipango yake. Ashawahi weka misimamo zake. Akasema ya kuwa jamani, mimi nikiwa Mkristo, nataka niende mbinguni. Na katika foundation yangu, nitaweka haki. Ni mpya sana. Hili jambo ni la ajabu sana. Kwa sababu hiyo, nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, na watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Hivi ukiwa kwenye nyumba hii, nataka nitumie sana sana nyumba hii. Now that hiyo ndio kazi tumekujia mahali hapa. Kwenye nyumba hii kuna watu ambao wanakaa mahali pale. Kwenye nyumba hii tunatarajia makubwa sana. Now that tumewaombea, tunatarajia mambo makubwa sana kutoka katika nyumba hii. Nyumba hii mwanzo watu wataishi, tunaomba waishi kwa amani. Amen. Alafu tena watu wazaane kwenye nyumba tu. Wazaane na walee watoto wao katika nyumba. Kwenye nyumba hii watu wengine wanaamua wakafanya mambo mengine tu. Hiyo ni nyumba eh? Si kila mtu ako na mambo yake katika nyumba yake. Okay. Sasa kwenye nyumba hii naona imetakaswa.
naamini ya kwa mambo yanayoendelea pale ni mambo ya kumpendeza nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, wacha tena nikuje kwetu sisi kama Wakristo, acha tu reason pamoja, nataka tu swali kubwa ni hili ya kuwa unaendeleza huo Ukristo wako ukiwa unatenda mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu, ama unaoendeleza Ukristo ule kujifananisha tu na watu wengine, ama unajiendeleza Ukristo ni kwa sababu uko mahali pale pale tu. Kwa hivyo namngoja Mungu amtendee muujiza wa kupata nini? Mtoto. Mimi namngoja Mungu nipate mtoto. Kwa hivyo ukishapata mtoto, what next? Mara nyingi huwa tunaomba kweli ya kwa namngoja Mungu anipe kitu hiki, na ukishapatiwa basi sasa wewe ni basi tu, maneno yako yanaishia pale. Kwa hivyo madada zangu na ndugu zangu ambao tuko hapa, wacha tujiulize, tuko tunamngoja Mungu, tuko tunafanya nini? Tunamngoja Mungu tukiwa tuko na ajenda gani kubwa sana? Wapendwa, ukiwa unamngoja Mungu, inatakana umngoje Mungu ukiwa ndani mwake, yeye pia akiwa ndani mwako. Kweli kabisa umtambue. Useme ya kwa mimi namtambua Mwenyezi Mungu. Si eti namngoja Mungu ni kwa sababu na mimi nataka nikuwe na gorofa. Namngoja Mungu kwa sababu akinibariki mimi na Isaya nitaenda kanisani vizuri. Hapana. Hata ukiwa kwenye hiyo nafasi sasa ndio hutaenda kabisa. Kwa hiyo utakuwa mjanja kamili. Okay. Biblia imetuambia kuwapa nguvu wazimu yao, kumuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Uwezo katika imani yako, imani katika moyo wako. Wakati mwingine naweza kaa maisha yaka challenge sana mpaka wakasema ya kwa jamani, mimi hapa nimechoka, mimi hapa sasa hata sina uwezo, mimi hapa hata sina mbele, sina nyuma, jamani nifanye nini? Lakini Biblia imetuambia wakati unasema sijui nifanye nini, Mungu atakupatia nguvu mahali pale, atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Maisha wali inakuwa na challenges nyingi sana, kama unajua kweli maisha. Maisha hii yako na panda shuka nyingi sana. Leo unaweza kuwa vizuri, kesho ukakuwa hauko vizuri. Anaheri mwenye anaomba ya kwa maisha yake yakuwe sawa asubuhi na jioni. Anaheri sana mtu huyo. Ila maisha sio venye wewe mwenyewe unaweza panga. Ni Mungu ndiye anakupa huo uwezo. Na ni Mungu ndiye anaweza kupatia hiyo nguvu ya kuweza kujiendeleza katika maisha, maishani mwako. Hapo mstari wa 3 umesema hata vijana wazimiao na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao mngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Wakati mwingine watu nakuwa na matarajio mengi sana katika maisha. Ukakuwa na matarajio makubwa sana. Jambo ni ya kuwa leo unaweza tamani hiki ukakipata. Bado ukikipata utataka tena upate kingine. Mitindo zinaenda zikibadilika katika maisha. Utaweza ona uwe sasa amekuja na nguo mpya mzuri sana. Hata kama ulinunua nyingine jana, lakini bado utataka tu kwa sababu ni mtindo. Si ni kweli eh? Ukawa na gari. Mwingine amekuja na nyingine na kaa hivi. Wewe pia uko na kama ile, lakini unataka ile nyingine yenye imekuja yenye ni mpya. Mitindo hiyo kabisa. Sasa vitu vingi vya ulimwengu kwa vinasababisha sisi tuki nguvu zetu zikiisha. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu ambao tuko hapa, wale wanaomngoja Mwenyezi Mungu, itakana na uvumilivu katika kumngoja. Wale wanaomngoja karibu nende je watu watungu barise waba na dai barima kono madai ndu mwami mweria kifale na yana ah ya kwembo nambu apo kagaurira ka kuponya ande kuponya ano kumade ndu ndako ndako tukumeta ko ka kuborere tawa kuja owa marwawu ndali na marwika Asante. Msi mewi na reipa hata enda ayangu. Na wa Kristo kuchumula. Asare. Wabe nengo. Kusimba keza ni mrembe. Mrembe lundi. Seno manani kariku mwesi. Na seweni. Sene ya usimba.
hasa sivyo venele mkuu aruno, family, baadhi vene ni vichirani, ani mriumno, mwanne vuramu, vene neishima, yehuari kwa kini ngeli kuri, afunywa rehanda mungu mimi, tumagani asani. Ora maino kama sana ni jarfe kweke sa amuka sawege ya hino bali kisema katika mabusa location mabusa location sire kira sana bali kisema kwa hivu wano mana karibu wake ni bosi mkarapise mungu na inya husi ma heshima ya papa Ernest Ngore and my root, and the family, the chumra, who under Espino, a fan and a fan and Eri, who are the cafe, who are back in Angaran. But if a group fan of Burikumurai, who team we are here, who know Hanamoe, I am the same one. But if a Savila of Samurana, you come here, Helena Fanaka. Kuvura mubeo, maisha kabeo, maendeleo kabeo. Sine kumakalita, nesemu si masana ya muna kuna kuchiri ya frio, kusima ya frio. Mara kuraba mfano kuo mundu kundi, arifa rendi aro mirengi muna, maendeleo kura chewele. Na alima jirisi, minya kuko randi. Ndaro ino nefana neri, Brine ndikipari kifuskiyo kuvarano kavake ni kushukuri. Hivyo cheti ino yangire ino saaine mara egora ambo kuhambala nendayo mwichuri saa siti. Hivyo saba kukura yendere anano mbo kama saka kandikari kuka kecha kako na sakuraba nende uri nzita. Wafu saba nani? Baake ni hura endele ya huwa anu. Uraba fome ni security. Wewe ni uvanori wa security huu ukundi. Uwe rasi nisi, unende uli insta. Urameka liye nelio, nevusiele, kane kunyole, o harine ende furaha, mungo mnonga nekwe hale kureta. Sikarika liyo. Wafu musaba ni mreha nani, kuchiri za frio. Uriyo baake ni kukora, kukeli muno, ufwana ni mungu muno, na ni ufwana muri. Kuma titi ya kumuriyo munasari. Majina kamili, Helen Aoko Opuma. Tunaokoka, Kristo Mgoe. Kabla niongee, kwa watu wakaongee, niongee na mwishu. Mwakilika, Kutuma sinama na Ngori Patrick, Areka. Nasina mengi kwa hiyo machachi. Asante wa kilibifu neta hali ya mno. Kiseni mirano kuwe na kanande, mana basi anangi na basi. Kiseni somu kuruwa kwe. Wali ndi anano saa ikino, nga nasi karani, wali mbona maini, etima kwa saa ikino. Siwa ndi manga wa maini. Sesapa mai bu siapa fua, sendok ni mai bu ni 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 ane tetelah aku kembali dengan hari mai. Nono kau masih sama ini nang, saya mohon kueyu, dia nang. Nono muka saya kau mahu mahu dia fua, sesenti dah cincu kum, mai jumpa kum. Nono kau tenung mami dah nang, rumi dia kau ni tenung kanan, nono bapa nama mai. Kau di sini ayah aku kapi dia, aku ni bapa nama dia nang, aku tak hanya melakukan dia wayan, wajib pun bawa ibu muraja polis. Makai aku nama mereka ni nak pasal.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Lucy Ongela. Hapa ni kwa Bwana. Chini ya umati na wasalimu kwa jina la Yesu. Habari zenu? Kwa majina ni Okumu Adolfi. Nawashukuru, karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kanisa andalizi kwa ajili ya siku ya leo. Mama zangu walio mahali hapa, baba, wajomba, pamoja na marafiki ambao wametravel na my brother kutoka Nairobi. Amekataa kushika mike, anasema yeye ni mkubwa, ni mkubwa kwangu bali ni mdogo. Nimekupea tu nafasi. Asimame kando kidogo. Yeye akiona amerefuka anaona yeye ni mkubwa kwangu bali hapo nyuma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo kuonekana jinsi ilivyo. Nimefurahi. Ninaposimama mahali hapa niko kwa boma. Mimi ni mtoto wa Mama Ruth pamoja na baba Ernest. Dori ni sister yangu mkubwa. Namfuata mara sita lakini kwa ajili ya shetani hapa katikati hakuna mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo machache nasema tu, karibuni na muendelee kutuombea. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa mahali hapa nitaita kabisa marafiki zangu na kutembea na wao wamenifuata. Niko na dada zangu pia, mmoja wako huko ananyonyesha. Huyu anakuacha yule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina ni Okuomi Brenda. Mimi ni mtoto wa hapa. Mbarikiwe. Kuna kazini yetu mwingine ndio huyu hapo, anaogopa kushika mic. Kuna mmoja ni mpishi anaitwa Anna Orubo. Mwingine huyu anaitwa Jen. Kwa hivyo nina furaha mingi. Mkiona naongea nikikaruka kidogo, nina furaha hiyo. Kanisa, marafiki zetu, Mungu aendelee kuwainua, akiendelea kutuombea baraka. Naomba nipatiane maelekezo tafadhali. Hapa tumekuja tu sababu ya muda, kuna shughuli mingi. Nimesema hapa tumekuja sherehe, si kweli? Walisema baraka kutoka kwa nani? Wazazi, si ndio? Sisi tumekuja hapa kwa pamoja kwa ajili ya baraka kutoka kwa wazazi wetu, watoto wao. Sasa hiyo ndio imetuleta hapa. Na hatimaye kila mmoja alikuja hapa kwa furaha, na kila mmoja anajua ni kwa nini amefika mahali hapa. So, tuende na utaratibu na kulingana na masaa sitenda mengi. Nimekuwa na mengi lakini sitaongea. Bali Mungu awabariki na azidi kuwatenda mema. Naomba tuketi. Hai. Hapo Mungu awabariki sana. Asante Mfalme wa Ajabu kwa ibada hii ambayo umetupatia mahali hapa. Asante kwa wenyeji Mfalme wa Ajabu, na wakabidhi mikononi mwako kwa nyuma ambayo tumeiombea. Yesu wangu kaibariki na ukazidi kuitakasa. Baba, wale wote ambao wataingia mahali pale wawe ni wakulete baraka. Yote ya shetani ya mazainuka mahali hapa, Baba, tunazidi kuyakemea na akapate kushindwa. Takasa kila mmoja ambaye amekuja hapa. Baba, akirudi manyumbani kwao wapokee baraka zako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu akae nanyi. Haya, naomba DJ mwenye ni Oliver. Yeye ndiye DJ. Tupatie wimbo.
siku ya leo. Kama mmoja amoni nyuma. Amoni nyuma. Kila mtu ameona nyumba. Kila mtu ameona nyumba. Si ni baraka. Mama wetu ambarikiwa. Na kama ujaona kama mmoja. Ndio hii hapa. Hello. Hello. So nataka tuone na utaratibu. Leo hapa tunatawala kama boma yetu, si ndio? Wenzetu kutoka Nairobi ametualika. Na tumetoka kutoka Nairobi, all the way from Nairobi kuja mpaka hapa, si ni kweli? Lakini hatujakuja kwa sababu tutoke haraka. Tunataka leo tukae na huyu mama tupikie tukule. Baba atupee story. Unajua kuna vijana wako wadogo wadogo hapa. Baba atupatie advice atuambie wewe ukikaa na mama kaa vizuri. Eh, ndio utapata nyumba kama hiyo, si ni kweli? Alafu pia mama atuambie ukitaka kukaa mzuri na mzee wako pika ugali mzuri, si ni kweli? Na hiyo ndio maisha tunataka. Na sisi tupikie mama Ruth makofi mazuri. Makofi ya dadi mazuri. Asante sana. Kuna yeyote ambaye anaona mbaya? Kumbe na moja. Pole. Pole sana. Halo. Kuna mtu anaona mbaya? Kumbe na moja. Pole, narudia. Tunataka tuone vizuri, si ni kweli? Haya, sawa. Asante. Wakati una Wapi vijana wa mama? Yes. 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 Wapi vijana wa mama jamani? Hakuna furaha kama siku ya leo. Bariki baba. Haya. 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 Bariki baba. Bariki dadi. Ndio. Ndio. Zawadi baba. Hey! Wapi shangwe na vigelegele? Tunaanza na baba sasa tuende kwa kwake. Haya. Zawadi kwa peke yake, labda zawadi ya wote wawili. Sawa? Zawadi ya mama peke yake. Sawa wewe. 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 Ndio hiyo ndio. Mama anapokea, anapokea, anapokea. Wapi shangwe na vigelegele? Twende. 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 Asante sana mama. Tunakupenda. Tunakupenda mami. Asante. Haya wapi bro? Ngoja, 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 ngoja. Haya bro. Asante. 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 Asante mama. Asante mama. Twende na mlayo. Twende. Imeshika kuishika. Patia tena. Mama chukua zawadi sasa, jana anakubali. Anakubali. Yeah.
Hallelujah.